Najiuliza umetoka wapi? Ni miujiza kuwa na mimi. Marekani warabuni, arivi ni mbingu. Mwanakombo, upo wapi? Kwa eneo na kierere, yani mara hii ushafika Mikocheni kwa hela za watu. Sawa, mimi nipo kwa bosi. Nishawarudisha tayari, nataka niingize gari ndani, nichukue safari nije. Lakini hakikisha kwamba utakupeleka sehemu ambazo natakupelekwa, utanunua unachotaka kununua. Tukimaliza tunatafuta sehemu chochote, kiwanja chochote, hata kama cha mtu, sio eneo lolote, hata kama poli, tunapiga picha, tumtumia Dilana. Sasa ninachotaka mimi tuende wote. Sio tena tunamaliza starehe hapa, wewe usii nyumbani kuna nini, kuna nini? Hiyo hizo habari mimi sizitakusikia. Eh, tunakwenda wote. Sio chanika huko Kisarawe huko huko. Tunapiga picha, tunamtumia Dilana. Hawezi kuniuliza mkaratasi. Diana mimi ananiamini bwana. Hawezi kuuliza mkaratasi. Akiwa na tu eneo atafurahi. Eh, habari ndio hiyo. Ah, unakielewa sana wewe mwanakombo. Ah, kama tulivyoongea. Sita usiondoke mwenzio nakuita mavita mapambano bila wewe siwezi nakuita ni kweli mimi sina gamali kama riziki na panga jalali ni saini kwenye moyo wako dali ni dumu mimi kwako sina change yani we kama baby usiniache we come kama baby tungange mbele ni macho kumbe baby snova take you kaja na chambali. Kwenye mapenzi dale wale uloni kwaza nilisha sema basi zidisha mapenzi tuarushe roy eh. Unachotaka nitanunua unachotaka nitanunua niko kwanza kidogo nikipendacho mpaka makoko nijilambe kisogo ukinipa nitafurahi tamu wako kama chai la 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 oh, oh. La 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 kila naposhika zero zero kila napogusa zero oh zero oh kila nayempata zero ananiponyonga kila naye mshika ananisalimi. Umejawa mapenzi ukunja wa kiburi unanipa malezi si usiku si asubuhi unavyojua mapenzi umefundwa tuna maguli yale ya tanga na zenji wako kamwe haya ambui sitaki kuwa mabusu nikaja toka kwako kwa utamu wako mabusu niwe mfungwa tu kwako na tena sitosubutu kuleta kutumashani mwako. Mapenzi yako ya chuma olete hata kazi nisikai japo nilikuwa kicheche sasa nimeukinai wacha tu nikuveshe
kila mda nasema lete roho yangu haikinai kwa mwingine mimi sioni nimeshika paka moyoni kwa mwingine mimi sioni nimeshika paka moyoni Penzi letu sola umeme halitokatika. Nishuka hata mseme hatutowachana. Kama huru laini ananikosha rohoni, ameniondoa huzuni, ananipa raha. Anyi mnafanya nini kwenye kwenye jangu hapa? Eh? Ah, tulikuwa tuna Nilikuwa mna nini? Mmetongozana huko mnakuja kuletana kwenye kwenye jangu hapa. Mimi nakujenga na kosa, kumbe mnakuja mnaletea nuksi tu hapa. Na sijui mmemdanganya nini mpaka kwa mleta kwenye mapori huyo mwanamke mzuri kama huyo. Na mrembo kama wewe umekubali vipi kuleta kwenye mapori huko? Basi sasa simtafute kiwanja kingine jamani, mpelekane. Mpaka mje kwenye kiwanja changu. Kunja vya nuksi tu tupatie hela. Sitaki na kiwanja changu jamani. Sitaki. Ai. Você pode fazer? Você pode fazer? Você pode fazer?